Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, this is Gen X Online TV. I hope you're well and good. So, subscribe to our channel in order to be the best one to check the big game and the best game for Africa. Today, there are big matches between AHLY and ZAMALEK. I hope you well, so subscribe, like, and comment. Kitu kikubwa ni kwamba leo moja ya mchezo mkubwa ambao watakuwa wanachezeka majira ya 4:30 ni kati ya timu ya AHLY ambao watawakaribisha timu ya ZAMALEK pale nyumbani kwao kwa mafarao hao ambao mchezo huu utachezeka majira ya 4:30 kwa masaa ya Afrika ya Mashariki. Moja ya mchezo ambao tunaweza kusema ni dabi kwa kule katika nchi ya Misri, na natumaini pia wa Afrika wengi sana leo hii wataangazia mchezo huu ili mradi kufahamu ni nani ambaye atakuwa the winner. Unafahamu pia ligi kuu ya Misri, timu ya ZAMALEK ndio timu ambayo inaongoza ligi, inafuatiwa na timu ya AHLY. Sasa je, katika mchezo huu pia AHLY wanaweza kuonyesha ubabe kurudi kukaa kileleni kama ilivyozoeleka katika miaka ya nyuma? Mimi nakukumbusha tu wakati wako ni huu. Najua mashabiki wengi sana watashindwa kutazama huu mchezo wakiwa live kabisa uwanjani kutokana tu na janga la corona. Sasa kupitia Gen X Online TV wakati wako ni huu. Embo subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi usipitwe na kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea haswa katika masuala ya kisoka kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Tutakuletea update highlights zote, lakini pia vile vile na kuwa live na wewe katika moja na mbili haswa katika matukio ya kimichezo. Nini tena ambacho utakikosa? Subscribe ili mradi upate linki zetu kwa haraka zaidi. Ciao.